mashaka kusimama kutangaza habari njema. Hapo zamani tulikuwa hatuhesabiki, lakini leo Yesu ametuheshimisha. Tunaweza, tunaweza, wanawake tunaweza, tunaweza kutangaza habari njema, tunaweza kusema Yesu yuko hai, tunaweza. Haleluya. Amen. Basi mwambie mwenza kutabarikiwa. Kila mgenza utaweza kuheza kigwa. Mwambie vizuri utabarikiwa. Mwingine neza tunaheza kigwa. Mwambie vizuri utabarikiwa. Mwingine neza tunaweza kuheza kigwa. Haleluya. Amen. Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Umenitendea. Nitakusifu wewe kwa matendo makuu. Umenitendea, nitakipokea kikombe cha wokovu wako na kuzitangaza fadhili zako. Maana wewe wastahili kusifiwa, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Umenitendea, umenitendea. Nitakusifu wewe kwa matendo makuu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe wastahili. Pokea sifa. Tumwambie sote Bwana wa mabwana. Pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe wastahili. Pokea sifa. Tumwambie Bwana wa mabwana, pokea sifa. Wewe wastahili. Pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa. Wewe wastahili. Zangu zote usiku wewe, kwa akili zangu zote usiku wewe, mimi na nyumba yangu tutakusifu. Usiku wewe, nitakusifu daima milele. Usiku wewe, mimi na jamaa yangu tutakusifu. Usiku wewe, mimi na watu wote tutakusifu. Usiku wewe, nitakusifu daima milele. Usiku wewe, Tulemonde majunda, majunda, kila mtu anadansa, tulemonde majunda, majunda, kila mtu anadansa, tulemonde majunda, majunda, kila mtu anadansa.
Bwana asifiwe sana. Amen. Voilà. Tuko mbele yetu na waheshimiwa. Mbele yetu dufise banya tubahiro, banya kubahwa. Mimi nakwambia. Ndakubariye. Hivi na mimi mwenyewe na sibaoni. Na sura zina zoea. Na masuso menyere. Kuna za kawaida. Kuna kwa rasanzwe. Leo za nukia mpya. Kuna umusi ni mashasha, Mimi nakwambia. Bana toka mu karton. Hapana ya Dubai na hapana ya Dubai tangi yao mubushinwa oya karton ya huko mbinguni sema amen. Nzuri vuka amena. Sema amena nzuri. Vuka amena nzidza. Bwana asifiwe sana. Mani shimwe cyane. Muniruhusu nikaribishe. Munyemerere mikaze. Kiongozi wa Umurongozi wa Agape Choir. Agape Choir. Na kiongozi wa wamama. Umurongozi wa wamama. Acha niwakaribishe hapa mbele. Ningeta mwikaze ngahe mbere. Bwana asifiwe. Imani shimwe. Mwanipigie makofi mingi sana. Mukomera amashimeshi cyane. Bwana sifiu. Amen. Uangalie. Mubarabe. Umwani gangi ungine na hindi. Umwani gangi unzie, ni moto umoto. Hivyo ndube nye mungu anafanyaka hivyo hivyo. Niti mani kora. Bwana sifiu. Amen. Unafika munaona kiongozi wa mama ni nani. Muchamu unumurongozo wa mama wari iwe. Na waagape munaona ni nani. Nuwaagape muchamu watandu kanya. Bwana sifiu sana. Amen. Bwana sifiu sana. Amen. Wala. Tunasema karibu sana. Turabaye ikaze. Tunajua ninyi ndio mmetuandalia. Turazi ko mwaduteguriye. En particulier Agape kwando mmetuandalia vivi. Agape kwa ni mwa maduteguriye bino bintu. Na yua kama nashikamana pamoja na Ndazi ko mwifatikanije. Wa mama department ya ba mama. Na department ya ba mama. Tunashukuru sana. Turabashimiye cyane. Na Tumikie Mungu Simama Usiku waja kazi itakwisha Simama Acha masababu Simama Ni wakati ni huu Simama Simama tumikie Mungu Simama Usiku waja kazi itakwisha Simama Kizo Yesu alituachia enendeni mkatangaze habari njema wakati ni huu
kazi itakwisha. Kumbuka agizo Yesu alituachia. Enendeni mkatangaze habari njema. Wakati ni huu na muda ni huu. Usiku waja kazi itakwisha. Simama mtumikie Mungu. Usiku waja kazi itakwisha. Shida, ulisema Yesu ukinioko, nitakutumikia. Kumbuka wakati ule, ulikuwa katika majaribu. Ulisema Yesu ukinioko, nitakutumikia. Kumbuka wakati ule, ulikuwa mgonjwa hauwezi. Kwa kinywa chako ulitoa nadhiri. Sasa umesahau, simama utangaze matendo makuu ya Mungu. Wakati ni huu, usingoje kesho. Simama utangaze matendo makuu ya Mungu. Wakati ni huu, usingoje kesho. Si kwa nguvu zako, wala si kwa akili yako. Mashaka kusimama kutangaza habari njema.
tulikuwa hatuhesabiki, lakini leo Yesu ametuheshimisha. Tunaweza, tunaweza, wanawake tunaweza. Heshimisha wanawake tumependwa na baba wa mbinguni, baba ametuthamini, Yesu ametuheshimisha. Ni nani aliyemzaa Yesu mwana wa Mungu? Mwanamke. Ni nani aliyemuosha Yesu na nywele zake miguu? Mwanamke. Wanani walikuwa wa kwanza kutangaza Yesu amefufuka? Wanawake. Nani aliyemzaa Yesu mwana wa Mungu? Mwanamke. Nani aliyemuosha Yesu na nywele zake miguuni? Mwanamke. Wanani walikuwa wa kwanza kutangaza Yesu amefufuka? Wanawake. Wanawake wasiojua thamani yao. Ninashanga na wanawake wasiojua thamani yao. Njoo tumtumikie Mungu, njoo tutangaze habari njema. Tuna ujasiri, tuna uhodari wa kusimama na kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Maana kuna yule aliyetuvika heshima. Ni nani? Yesu. Kuna yule aliyetufanya wa thamani. Ni nani? Yesu. Maana kuna yule aliyetuvika heshima. Ni nani? Yesu. Kuna yule aliyetufanya wa thamani. Naye ni nani? Yesu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye. Tukuzaniye humura. Haleluya. Ivyuri kuranja chamo vyose. Tukubwiye yuko humura. Ari imana iri ku ruhande rwawe. Ije kukubwira uno munsi uhumure gusa. Haleluya. Haleluya.
umugisha haramukurikira azigihuta gikomeye mu kiyaga bituma ubwato buzimirira mu kiyaga Yesu atambukira mu bwato abigisha haramukurikira azigihuta gikomeye mu kiyaga bituma ubwato buzimirira mu kiyaga Turahera, ogoi kire kire, makuki
mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya kwako, sasa litachipuka. Usiyakumbuke mambo ya kwanza, usiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya kwako, sasa litachipuka.
macho. Tunatofautiana kwa mila, kwa kabila, kwa nini? Lakini tukiwa pamoja tutafika mbali. Mungu awabariki. Oh,
liko jina lake. Alisema kabla hajakuumba alikujua, kabla ungali katika tumbo na mama yako alikutakasa. Mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, usiogope, Mungu anakuwazia wema. Mungu wetu ni mwaminifu na waki, anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Mama yako alikutakasa. Mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, usiogope, Mungu anakuwazia wema. Jipe, jipe moyo, usifadhaike, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuwazia wema. Jipe moyo, jipe moyo, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuwazia. Jipe, jipe moyo, usifadhaike, usifadhaike, usikate tamaa, usikate tamaa, Mungu anakuwazia mema. Imana urafisi mpamvu yo gushima Imana mana arakurenganije 2018 muri 2019 niyo mpamvu nawe nacyo uhuze washimira Imana. Imana ibahezagire hamwe natwe.
Shime, inchi y mitaro, pa' el ayo, we want so, tu limusima.
kwa kila jambo kuna majira yake. Hilo litapita, usiogope. Hilo litapita, kwa kila jambo kuna majira yake. Hilo litapita, usiogope. Tayari tumeingia ndani ya studio. Ubu turi muri studio. Na tuko tunatosha audio. Tuko tunasora ma audio. Na tunawa haiti kuwa
turabemereye yuko konseri itakayofuata konseri izokurikira pamoja na Mungu hamwe n'Imana tuna imani kuwa turizeye yuko tutawaletea visual ya zino ndirimbo pamoja na Mungu hamwe n'Imana mara tumetambua kuko twatahuye yuko kama wanawake tunaweza yuko abakenyezi dushoboye kwa nini albamu za wavijana tu kwa nini albamu za wengine lakini albumu za mara nyingi wa mama wanajigaili kensha bakenyezi barigaya sasa ndani ya Adonai muri Adonai mwaka huu uruno mwaka ni mwaka wa mlipuko mwaka kihuduma ni mwaka wa mlipuko mugikogwa n'umwaka na tayari tumechota ile mafuta ya mlipuko sasa tunawaahidi kuwa turabemereye na tunaomba maombi yenu kandi turabasi Mungu atusaidie atuwezeshe itushoboze ili concert utakayofanya baadaye tuzokiri kurikira tuje tukiwaletea album ambayo ni naimba na kwa yagape aliyo ibonesha kule tunaomba maombi yenu turabasi vya Mungu najua mnatupenda mtatuombea sidio ndio tukomudukunda mradusengera na mtatusupport kandi mradufata Mungu awabariki imani waheza tunakwenda kuimba wimbo wa mwisho ambao unasema parapanda italia hata kama tunafanya haya yote lakini siku moja parapanda italia na tukwali hivyo sali kumusu mwe kufumba na kufumbua parapanda italia ndio kukubiturugohe walio ndani ya Yesu habari muri Yesu tutamlaki mawinguni tuzomusanganya na swali kwako upo tayari kibazo kuri wewe uliteguye Yeah.
waliogopa zambi, walioishi maisha matakatifu, ndio wataisikia kufumba kufumbua barabara.